Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ni mimi Annie Alister, mke wa Kwani Alister. Ni Gombo Maranatha. Bwana Yesu arudi. Niombe. Bwana Yesu, nakaribisha uwepo wa Roho Mtakatifu na uongozi wa Roho Mtakatifu. Na ikabidhi kila nafsi mikononi mwako ili Mungu Mtakatifu ukachue neno lenye uzima ambalo litakuzalia matunda. Ninaamini katika uwezo wa jina la Yesu na neno lako Mungu linaenda kufanyika hai kwa kila atakayesikia na kuona. Kwa jina la Yesu na kwa damu Yesu. Amen. Ujumbe huu ni kwa habari ya mashtaka yanayoachwa msalabani. Mashtaka yanayoachwa msalabani. Kwa nini unaacha mashtaka msalabani pako? Yaani kwa nini unaacha mashtaka msalabani? Tutasoma kwa msaada wa Roho Mtakatifu Mathayo 27 mstari wa 37. Wakaweka juu ya kichwa chake mashtaka yake. Wakaweka juu ya kichwa chake mashtaka yake. Huyu ni Yesu Kristo wakati alipokuwa amesulubiwa. Walimsulubisha kwa sababu waliomsulubisha walijua kwamba hastahili hata kuishi. Hafai. Hatakiwi awe hai. Asulubiwe. Afe. Na wakati anajaribu kuulizwa akasema mimi ni mwana wa mfalme, mimi ni mfalme wa Wayahudi. Akasema haina haja. Wayahudi wakasema haina haja kwa sababu tayari una haja gani kama mtu anasema yeye ni mtoto wa Mungu. Kwa hiyo wakati wanamsulubisha Yesu Kristo waliweka haya mashtaka kuonyesha kwamba anashtakiwa, anastahili kufa, na kwa hiyo hukumu hii kwa sababu yeye alijiita ni mfalme wa Wayahudi. Wakaandika haya ndio yalikuwa mashtaka yake. Mathayo 27:37. Wakaweka juu ya kichwa chake mashtaka yake. Hayo ndio yalioandikwa. Haleluya. Yalioandikwa alikuwa huyu ni Yesu mfalme wa Wayahudi. Walimshtaki kwa nini alijiita mfalme wa Wayahudi wakati wao walijua kwamba sio mfalme. Haleluya, haleluya. Ninazungumzia hii kwa ajili ya yale ambayo yanaendelea katika habari ya baba wa uongo. Na jinsi ambavyo uongo unatenda kazi. Yaani hata kiwango cha vile ambacho unaweza kuamini. Hata mahali ambapo uwezi ukategemea. Haleluya. Kwa hiyo nazungumzia hii kwa ajili ya wale watu ambao nimekutana nao na ni wengi, na wanaacha mashtaka hayo msalabani wakati wa kifo chao, siku ya kufa kwao. Msalabani wanaacha mashtaka hayo ya umri ambao ni feki, umri wa uongo, umri ambao sio sahihi. Yaani mimi kwa ufupi katika hali ya kawaida ni daktari wa macho. Ninapokuwa ofisini lazima niwe na kuna kitabu cha wagonjwa cha serikali kwa ajili ya afya. Kuna magonjwa au shida zinatokana na umri, mazingira, afya kwa ujumla, vyakula, kuzaliwa na vitu kadha wa kadha. Kwa hiyo huwa tunauliza wewe umri wako ili tujue kwa nini hili limempata huyu, na je umri huu ni sahihi kuwa na shida hii. Kuna vitu vingine vinakuja kwa sababu ya umri. Ukifika umri huu utakutana na hilo. Na katika hiyo nimekutana na vitu vingi sana. Haleluya. Nimekutana na watu wengi sana ambao mtu ukimuuliza anakutajia umri, lakini ukija kumpima unakuta kwamba ule umri aliotaja ni uongo. Ngoja tuangalie neno moja kwenye Mhubiri 3 mstari wa kwanza na ule wa pili. Mhubiri sura ile ya 3 mstari wa kwanza na ule wa pili. Mhubiri anasema hivi: kwa kila jambo kuna majira yake, na wakati kwa kila kusudi. Kila kusudi kuna wakati. Wakati wa kuzaliwa na wakati wa kufa. Yaani wakati wa kuzaliwa kuna kusudi kwa nini uzaliwe wakati huo, tarehe hizo, muda huo, msimu huu. Kwa nini leo? Kuna kusudi chini ya mbingu. Kuna kusudi mbele za Mungu aliye hai. Kuna kusudi. Kwa hiyo wewe unapokuja ukabadilisha ile tarehe, kalenda, muda, tayari ujue kwamba umebadilisha na kusudi la kuzaliwa muda huu mbele za Mungu. Tayari imeshabatilika. Tayari umeshaharibu. Lakini kuna kusudi wakati wa kufa pia. Kwa nini ufe? Sasa mtu anapodanganya umri, ina maana pia lazima abadilishe na siku ya kuzaliwa. Kwa nini? Anasema wakati wa kuzaliwa kuna kusudi. Hata Yesu Kristo alipoletwa aliletwa kwa kusudi.
Na Mungu ndiye aliyeweka majira na siku na saa kwenye Mwanzo 1:14. Ndiye aliyebadilisha, akaweka jua litawale mchana, mwezi usiku, ili kubadilisha majira na nyakati. Ndivyo ilivyotengenezwa. Mchana ulipoisha ikaja usiku, ndivyo ilibadilika siku, ikaja juma, ikaja mwezi, ikaja mwaka, majira na nyakati hata leo. Kwa nyakati zote zina kusudi chini ya mbingu. Mungu amekusudia nini kuzaliwa muda huu, msimu huu? Na kwa nini kuzaliwa huko kuishie muda gani? Kwenye msalaba wa kila mtu kuna tarehe ya kuzaliwa, kuna tarehe ya kufa. Ina maana siku alioingia duniani na siku alioondokea. Haleluya. Sasa nimekutana na watu wengi sana. Nakumbuka siku moja nilikuwa kwenye msiba wa mtu ambaye yuko karibu sana na sisi. Alikuwa ameajiriwa nafasi kubwa sana serikalini. Kubwa sana, ni mtu mkubwa. Kwenye msiba ule, wakati naangalia ule msalaba, nikamwambia binti yake, alikuwa na watoto wawili tu, wa kike na wa kiume. Huyu binti yake wote familia tulikuwa karibu na tulikuwa tunawafanyia huduma. Nikamwambia kwamba mama amekufa mapema sana. Ni mapema mno, kabla ya wakati. Ni mapema mno, sijajua kwa nini. Akaniambia hapana, huo umri ulioandikwa hapo sio sahihi. Huu ni umri wa kazi. Nikamwambia kwa hiyo umri wake sahihi ni upi? Akaniambia na umri zaidi, akanitajia miaka yake zaidi. Nilishangaa, nikahuzunika. Alafu mtu ambaye kwa namna ya kawaida tunasema ameokoka. Bwana Yesu asifiwe. Sasa umeokoka au umefeki huo umri, umedanganya umri kwa ajili ya ajira, tamaa ya pesa, tamaa ya nini, ya madaraka, tamaa ya kuwa kazini, tamaa ya kazi au ni nini? Umepata hiyo kazi na umefia kazini. Ratiba ya kazi najua kwamba na imeandika huyu ana miaka hii. Wanakuja wanakuletea na jeneza na sanduku kila kitu, wanakuzika, na juu ya msalaba huo wanaandika tarehe ambao wewe umeasaini kule kwamba mimi nimezaliwa tarehe hii mwezi huu, na wanaandika tarehe ya kufa, wakati mbingu hazitambui hizo. Ndicho ninachozungumzia. Mbele za Mungu na shetani ni kama vile umemrahisishia shetani kazi. Unajua walisemaje kwa Yesu? Walisema kuna haja gani juu ya huyu mtu? Hakuna haja tena, kwa sababu tayari anachostahili ni kufa, na wakaandika ile mashtaka. Kwa hiyo wewe unarahisisha kazi zako moja kwa moja. Kwa nini? Kwa sababu juu ya msalaba unaacha mashtaka. Mbele za Mungu shetani anamwambia Yesu. Shetani anamwambia Baba, huyu ni mtu aliyezaliwa tarehe hii. Kwa kweli zaliwa tarehe hiyo? Tukiangalia kwenye Isaya 49:16. Isaya 49 mstari ule wa 16. Neno la Mungu linatuzungumzia kwamba tazama nimekuchora katika vitanga vya mikono yangu. Kuta zako ziko mbele yangu daima. Kuta zako. Yaani wewe mwenyewe umechorwa. Mimi na wewe tumechorwa kwenye vitanga vya mikono ya Mungu. Mpaka unapoingia, saa yako, dakika yako, mwenendo wako, njia zako, alafu unaondoka unaandika uongo kwamba wewe tarehe sio ile. Ina maana hiyo miaka mingine yote kuna haja gani tena shetani ya kuongea? Yaani mbele za Mungu hapo kuna haja gani? Mashtaka. Ndio anaozungumzia kwamba unaacha nini? Unaacha mashtaka. Kwa nini? Mshahara. Wengine wanaogopa tu umri. Ninakutana na watu wengi sana. Wengine ni umri tu. Yaani mtu anapozaliwa, anapokuwa mdogo, kila mtoto anatamani kuwa mkubwa. Nikiwa mkubwa, nikiwa nitakuwa hivi, tafanya hivi, nita. Akishakuwa mkubwa, akishakuwa kijana, hataki kuwa mzee. Ndipo hapo shida inapoanzia. Akishakuwa mkubwa, hataki kuwa mzee. Ndipo hapo shida ilipo. Hasa watu wa kazi fulani. Ningependa kusema lakini ngoja nizuie. Sio rahisi ukutane na mtu hasa mwanajeshi. Sio rahisi akuambia umri sahihi. Nimefanya sana kazi na nawahudumia sana. Yaani wengi wanaongea umri ambao sio. Lakini bahati mbaya sana wajui kwamba vipimo vyangu nikishapima nakuta umri wao na maelezo yao ni vitu viwili tofauti. Haleluya. Lakini kibaya zaidi, kwa nini nimekuja studio leo? Nimekutana na mtu ambaye sikutegemea. Mtu ambaye nadhani kwamba ni kiongozi wa kiroho.
mchungaji. Nampima macho, ananiambia, "Kwa nini unaniuliza umri?" "Hapana, labda nikutajie umri wangu wa ajira." Ni hao wachungaji ambao wanaajiriwa jamani. "Labda nikutajie umri wa ajira, lakini siwezi kukutajia umri wangu sahihi. Umri wangu wa ajira ni huu, andika." Nilihuzunika sana. Hakika niliumia sana. Kama ni mtu wa kiroho, kiongozi, madhabahuni, anadanganya umri kwa ajili ya ajira. Kwa hiyo ameajiriwa na nani? Sio na Kristo kumbe. Kwa sababu asingeweza kumdanganya Kristo. Na kama hajaajiriwa na Kristo, ameajiriwa na nani? Maana sasa Yesu mwenyewe alizungumza, "Nyinyi ni waongo." Na ni baba wa uongo, ndo baba yenu. Nyinyi ni watoto wake. Kwa kaajiriwa na yeye, na ndio maana anaongea uongo. Neno la Mungu linatuambia Zaburi 139. Zaburi 139. Neno la Mungu linasema nini? Bwana anasema katika mstari wa 14 hata ule wa 18. Nitasoma kwa msaada wa Roho Mtakatifu. "Nitakushukuru kwa kuwa nimeumbwa kwa jinsi ya ajabu ya kutisha." Nimeumbwa na yeye aliyeniumba. Ameniumba kwa jinsi ya ajabu ya kutisha. Kwa hiyo namshukuru Mungu kwa jinsi ya ajabu hiyo. Matendo yako ni ya ajabu na nafsi yangu yajua sana. Mifupa yangu haikustirika kwako nilipoumbwa kwa siri. Nilipoungwa kwa ustadi pande za chini ya nchi. Kwa hiyo kama najua kwamba ninayemdanganya ndiye aliyeniumba, ndiye aliyeniunga, ndiye aliyenithibitisha, inaogopesha. Inaogopesha sana. Wengine kwa ajili ya kutaka mahusiano, anajua kwamba huyu nikimwambia umri wangu sahihi hata nikubalia, ataogopa, hata nikataa. Wengine kwa ajili ya, lakini nazungumzia hasa mtu inapofika mahali paka kwenye ule msalaba, anakufa akiwa amelala, juu yake kuna mashtaka ya umri ambao kaudanganya. Inaogopesha sana. Lakini mbaya zaidi ninachosemea kwa viongozi ambao tunajua kwamba wanaziongoza roho zetu katika uongo huo. Mungu anasema kwamba macho yako aliniona kabla sijakamilika. Chuoni mwako ziliandikwa zote pia. Kama Mungu aliniona kabla sijakamilika, na mdanganya nani? Ninapodanganya naenda kwa nani? Ninapokutana naye namwambia nini? Ikiwa taarifa zangu ziko tayari kwenye vitanga vyake, kwenye mikono yake, nitasimama wapi? Nitakapofika mbele zake, uso wangu nitaupeleka wapi? Ikiwa nilipoungwa, macho yake yeye ndo aloniunga. Anasema macho yako aliniona kabla sijakamilika. Chuoni mwako ziliandikwa zote pia, siku zilizoamriwa kabla hazijawa bado. Mungu ana ratiba kwamba tarehe fulani ikifika, kuna mtu fulani kwenye ukoo fulani atazaliwa. Mtu huyu atakuwa fulani, kama alivyotabiriwa Kristo kwamba katika ukoo huu wa Daudi atazaliwa, ataitwa, na yeye atakuwa mfalme, atawachunga kwa fimbo ya chuma. Ilishajulikana. Kwa hiyo na hata kwetu, hata kwako. Kwa hiyo huo uongo unatengeneza mashtaka ambayo yanamrahisishia shetani pathway. Yaani hiyo ni njia pana tu, njia pana sana. Kwa hiyo anasema, Mungu, kama ningezihesabu njia zako, fikra zako ni nyingi mno, sijui. Kwa hiyo kuna bado una uongo huu, kuna bado una ratiba hizo, ili kwamba ubaki kazini, ili kwamba ubaki kwenye mahusiano, ili kwamba ubaki kwa mwenza wako na umri huo fake, ubaki kwenye cheo hicho kwa umri huo fake, ubaki ukipokea mshahara kwa umri huo fake. Utaki kupisha watu wengine wasije kaingia hapa, kwa sababu itajulikana na utatakiwa kuretire. Utaretire, lakini mashtaka yatakao kuangamiza ni makubwa mno. Neno la Mungu linasema itakufaidia nini? Ukipata ulimwengu wote alafu kapata hasara ya nafsi yako. Mchungaji nani? Mwanandoa nani? Mchumba? Leo kwa neema ya Kristo ninaomba rehema kwa ajili yako, na wewe popote pale unaposikia ujumbe huu, futa hayo mashtaka kwa damu ya Yesu. Baba, ninakushukuru kwa sababu ya neno lako, na katika uwezo wa jina la Yesu Kristo, sawa na Mathayo 27:37, hayo mashtaka yote kwa sababu ya uongo ambao mtu kwa tamaa ametengeneza mashtaka ambayo yanamsubiria, Baba, ninatubu kwa ajili ya nafsi hiyo, na namwombea rehema huyu anayesikia na kuona, na Mungu kapate kumpa moyo wa amani, kugeuka, kubadilika, ili mashtaka hayo yapate kufutwa, na damu ya Yesu ikaondoe na kusimamisha upya katika mapenzi ya Mungu, na hofu na neema ya Mungu ikaingie katika jina la Yesu, na Mungu kambariki. Amen.